maneno ya kupigiana makelele, makelele muache. Mimi mnanielewa? Mimi sitaki unakuja kupigia nani kelele hapa? Sisi tumekuja kila mtu akona biashara. Yes, tuachane na mambo ya makelele, tuachane na mambo ya mirengo, sijui huyu ni wakona hii, sijui huyu ni wapande hii, mimi siko hapo. Mimi nataka, I want us to sort out this sector so that people can earn a living. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Siasa mimi naelewa. Na hata nyinyi mnajua mimi naelewa. Mnajua mimi naelewa siasa. Si ndio? Hapo niko na ufundi kiasi. Mimi nataka niwaambie mambo ya bodaboda, mimi sitaki siasa ndani yake. Bodaboda ni biashara. Tunaelewana? Bodaboda ni nini? Biashara. Kama wewe ni mtu ya chama hii ama chama ile, pelekana na chama yako mali ingine. Hapa mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tutapanga biashara. Wale watu wengine walinitangulia walikuwa wanajaribu kutumia bodaboda kupanga siasa. Na nyinyi mnajua. Kwani hamjui? Mnajua? Hiyo biashara mimi sitaki. Mimi nitajipanga na siasa kando na bodaboda. Tunaelewana? Siasa yangu mimi najua kujipanga na mambo mengine. Na mimi sitaki tulete siasa ndani ya biashara ya watu wengine. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize, kama mtu anaendesha bank, akiingiza siasa huko ndani bank itasimama? Kama wewe ni mtu ya kuuza maziwa ama unauza waru ama unauza fertilizer, ukiweka siasa ndani, hiyo biashara itaendelea? So my friends, mimi nataka mnisikize vizuri. Maneno ya siasa tusiweke kwa hii biashara. Kila mtu, sisi ni inchi ya demokrasia. Kila mtu apeleke siasa yake mahali anajua. Tukikutana vile tumekutana, tunaongea biashara. Finish. Sijui kama tumeelewana hapo. Tuko pamoja? Nimekuwa Western Kenya, nimekuwa Coast, nimekuwa Central, nimekuwa hii Nairobi, nimekuwa Bonde la Ufa, nimekuwa mpaka Nyanza nikifanya harambe ya wanabodaboda. Mimi nimefanya harambe kama 200 za watu wa bodaboda. Na nimetumia pesa zangu karibu kwa miaka 8, 9, 10 imepita, karibu shilingi milioni 250 katika sekta ya bodaboda kuwafanyia harambe. Nasema hivyo kwa sababu nataka muelewe umuhimu wa sekta hii ya bodaboda. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa Kisumu kwa mkutano fulani, kulikuwa na msukumo mkubwa sana, ikisemekana watu wa bodaboda ni wakora, watu wa bodaboda ni wezi, watu wa bodaboda hii na ile na ile, lazima tufanye hii na ile na ile. Nikasimama pale Kisumu, na mnakumbuka hiyo mkutano, nikasema watu wa bodaboda ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Na kama kuna wahalifu, wahalifu washughulikiwe kama vile wahalifu wengine wote wanashughulikiwa.